asalamu As alaikum warahmatu llahi wabarakatuh alamin wa bihi nastain la umuri sallallahu alayhi wa sallam. mpenzi mtazamaji karibu tena katika awamu yetu ya tatu na ya mwisho ya kipindi hichi cha jibu la swali na bado tunaendelea kusisitiza na kukumbushana ya kwamba iwapo utakuwa na swali lako lolote lile linalofungamana na dini ya uislamu basi usisite kuuliza uliza suali kama hilo na ufahamu ya kwamba pindi linapojibiwa suali kama hilo itakuwa ni sababu ya watazamaji wengine kufaidika na pia itakuwa ni sababu ya watu wengine kuelimika kwa hivyo ni vizuri kabisa kuuliza mwasuali ambayo kwamba upo nayo nasi tunamwomba allah subhanahu wa wataala atuwezeshe kujibu maswali kama haya vile, maswali haya ambao kwamba yanaulizwa vile ambavyo kwamba inatakikana kulingana na sheria ya allah subhanahu wataala na itakapotokea puto, itaka ya kwamba mahali kokote tumekosea basi tunafaa kujua na kufahamu ya kwamba sisi ni binadamu na binadamu sio mkamilifu kulu bnida haa kila binadamu anakosea kwa hivyo binadamu pia wakati mwingine anaweza kukosea na iwapo utaona mahali tumekosea basi pia unaweza kutueleza kupitia nambari zetu hizi ili tuweze kujirekebisha kwa sababu tunasistiza na kurudia kwamba hakuna binadamu ambayo kwamba ni mkamilifu aliyekamilika ni allah subhanahu wataala peke yake tulikuwa tunalijibu swali ambalo kwamba limeulizwa je yaruhusiwa mtu kuswali kama amefumba macho na je mtu yuaweza kuswali kwa lugha yake ambayo kwamba anafahamu yeye ye. tukalijibu swali hili katika sehemu ya kwanza ya kwamba mwislamu anaposwali hafai kufumba macho bali badala yake anafaa aelekeze macho yake katika sehemu ambayo kwamba atakuwa ni mwenye kusujudu pindi anapokuwa ni mwenye kuswali na vile vile tukasema ya kwamba masala ya mwislamu kuswali hali ya kuwa amefumba macho sio masala ambayo kwamba yapo katika dini sio masala ambayo kwamba tumeamrishwa bali ni mambo ambayo kwamba yamo katika dini nyinginezo na sisi waislamu hatufai, hatufai kuiga mambo ambayo kwamba yanafanywa katika dini nyingine kwa sababu dini ya Uislamu ni dini ambayo kwamba ni e, shamil ni dini kwamba imezungumzia masala yote kwa hivyo sisi tunafaa kuangalia je uislamu umesemaje kuhusiana na masala kama haya je uislamu unatuamrisha nini juu ya mambo fulani wa kadha wa kadha kwa hivyo kila kitu tumeelezwa katika uislamu namna ya kuoa tumeelezwa katika uislamu E, talaka tumeelezwa katika uislam namna, namna ya kujisafisha tumeelezwa katika uislam namna ya kuswalia janaza namna ya kuosha maiti namna ya kuishi na watu namna ya kuishi na wazazi namna ya kulea watoto kila kitu kimeelezwa katika uislamu kwa hivyo sisi tunafaa kufata dini yetu wala hatufai kuiga mambo ya dini ambazo kwamba ni nyenginezo tutosheke na sheria yetu ambayo kwamba allah subhanahu wataala ametuwekea kisha katika sehemu ya pili ya suali hili, hili anauliza na je yafaa mtu kuswali kutumia lugha ambayo kwamba anaifahamu yeye kwa kweli uh, mwislamu anapokuwa ni mwenye kuswali anafaa atekeleze ibada ya swala kwa lugha ya swala yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuanzia suratul... kupiga ihram kusema Allahu Akbar. kisha asome ile ya kufungulia swala kisha asome na sura nyinginezo kisha aseme subhana rabbil sb na nyinginezo kisha aende kusimama Kismama. kisha aende kusujudu na tahiyatu mpaka atakapomaliza anafaa awe ni mwenye kutekeleza ibada yake lugha ambayo kwamba ni ya kiarabu kama vile dini ilivyokuja na kuteremshwa wala sio sawa mtu kuswali na kuomba kwa lugha yake labda labda kama atakuwa hayupo ndani ya swala kama atakuwa hayuko ndani ya swala anaweza kumwomba allah subhanahu wataala kwa lugha ambayo kwamba anaifahamu yeye na Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu lugha zote. Allah subhanahu wa ta'ala anasikia maneno yote na anafahamu lugha yote. Kwa hivyo kama Muislamu hayuko ndani ya swala, basi anaweza kumomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa lugha yoyote. Lakini kama yuko ndani ya swala anafaa uh, tekeleza swala yake kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu hiyo ni sheria ambayo kwamba tumekewa na hatunabudi kutekeleza na kuifata sheria kama hiyo na iwapo labda mtu silimu, labda mtu amesilimu ameingia katika uislamu mtu ambaye kwamba s anafaa kufundishwa. Anafaa, kufundishwa anafaa kufundishwa namna ya kusoma suratul Fatiha anafaa kufundishwa mambo mengine ambayo kwamba yanafungamana na swala ili aweze kutekeleza swala yake vile ambavyo kwamba inatakikana na baadhi yetu sisi waislamu mahali ambapo kwamba labda hatufanyi sawa labda tutakuwa tunakosea ni pale ambapo kwamba tumemsilimisha mtu lakini hatumfuatilii huyu mtu ambapo kwamba amesilimu mtu anaposil, anaposilimu mtu anapoingia katika dini ya uislamu tunafaa kumfuatilia yeye kwa upande wa elimu ya dini tuangalie wapi atasoma dini nani atamsomesha dini na vizuri iwapo umemsilimisha mtu wewe mwenyewe jitolee kumsomesha huyo mtu dini unajua unajua kuswali kuswali mfundishe kuswali. Fatiha? mfundishe fatiha fatiha si unajua tahara mfundishe tahara wewe mwenyewe chukua hilo jukumu sio lazima upeleke kwa mskiti sio lazima umpeleke kwa imam sio lazima upeleke kwa madrasa wewe mwenyewe chukua hilo jukumu la kumfundisha na utapata thawabu na malipo makubwa mbele ya allah subhanahu ta'ala lakini wakati mwingine itatokea kwamba mtu amesilimu sahii tu na pengine amesilimu sahii na sahihi ni wakati wa dhuhuri basi mtu kama yule tutawambia tuta kwamba aswali na sisi kwa hivyo tutatawadha tuta naye pamoja na baada ya kwamba tumetawadha naye pamoja tuwe ni mwenye kutekeleza swala pamoja naye na hapo watakuwa hajui lolote basi utamwambia tu aombe kile kitu ambacho kwamba anakijua kutoka kwa allah subhanahu ta'ala japo hivyo waioasali naye na utamwambia tu aombe na -afate vile ambavyo kwamba utatekeleza unaposujudu Unapo asujudi namna hiyo kwa hivyo yule ambaye kwamba ameuliza hili swali, tumelijibu ee, kwa kutosha na tunatarajia kwamba watazamaji wamefaidika kwa hivyo kitu muhimu ni kwamba mtu ajifundishe namna ya kuswali na kuomba kwa lugha ambayo kwamba ni ya kiarabu isipokuwa kama yuko nje ya swala basi hapo anaweza kuomba kwa lugha ambayo kwamba ni yoyote ile kwani allah subhanahu wataala anafahamu lugha zote na allah subhanahu wataala ndiye ambaye kwamba ni mjuzi zaidi kwa majina naitwaabdufatahenaalaium salam wa wabarakatu ndugu yetu abdul fatah anauliza ya kwamba mnyama akifa ni mzuri kumzika anauliza ya kwamba mnyama akifa ni mzuri kumzika rahmatullahi wa, wa, wa barakatuh ndugu yetu abdulfatah Eh, shukran sana kwa kuuliza swali kama hilo kwa kweli mnyama anapokufa ndio ni vizuri awe ni mwenye kuzikwa kwa hivyo ikitokea kwamba paka amekufa panya amekufa ng'ombe amekufa ngamia amekufa mbuzi na wanyama wengineo wote ambao kwamba tunafahamu wanapokuwa ni wenye ku, eh, kama wamekufa wanyama kama hao basi tunafaa kuwachimbia shimo na kuwazika na hii kuna hikma e, ndani yake kuna hikma ndani yake na miongoni mwa hikma ni kwamba yule mnyama anapokuwa amekufa kisha akiachwa tu hivi hivi bure bure bila kuzikwa basi italeta athari mbaya katika mazingira wakati mwingine a, miongoni mwa athari mbaya ambazo kwamba zinatokea ni wakati mwingine mtu anatembea njiani mara anaona panya hapo amekufa tangu jana alafu anamkanyaga bahati mbaya au anapeleka gari mbaya mtuanapelekagaikayagabaatibayapelea bs a pk anakanyaga ni mzoga ni mnyama kwamba amekufa kitamo kwa hivyo hiyo inakuwa na athari mbaya katika mazingira kwa sababu yule mnyama anapokuwa ni mwenye kukanyagwa kwa miguu au kwa gari au kwa kabsl au kwa pikipiki basi zile nyama zake zitatawanyika zitasambaratika eh, sehemu tofauti tofauti na labda kutakuwa na damu na mazingira utaua vile vile pia eh, mnyama asipokuwa ni mwenye kuzikwa pindi anapokufa basi yule mnyama ataoza na atatoa harufu mbaya ataoza na kutoa harufu mbaya kwa hivyo ile harufu mbaya itafika kwa watu na watu watakuwa hawaridhii ha harufu kama hiyo na hiyo harufu itakuwa imetokamana na yule mnyama kutozikwa kwa hivyo ikitokea ya kwamba mnyama amekufa basi tunafaa kuchimbia shimo na kumzika hivyo ndivyo ambavyo kwamba ipo katika sheria yetu ya dini na pia itasaidia kwa upande wa mazingira na pia itasaidia kwa upande e, mengine mengine itakuwa imesaidia kama barabara itakuwa barabara iko safi mzuri hakuna kizuizi ambacho kwamba kitamfanya mtu au kitamsababishia mtu asiweze kupita katika njia au barabara kama hiyo mpenzi mtazamaji wa ilmu tv hapa ndipo ambapo kwamba tutakomea katika kipindi chetu cha jibu la swali na tunasistiza na kuwahimiza na kuwakumbusha ya kwamba iwapo utakuwa na swali lako lolote lile basi usisite kuuliza swali kama hilo kupitia nambari ambazo kwamba zinapita hapo katika chanel ya Ilmu tv nasi tunamwomba allah subhanahu wa wataala atuongoze atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba wanafata sheria zake na atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuepuka mambo ambayo kwamba allah subhanahu wataala ameyakataza na pia tunamwomba allah subhanahu wataala atuepushe na adhabu ya kaburi atuepushe na adhabu ya jahannam atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba wataingia jannatul firdaus kwani hayo yote يانا يعني وزكأنك الله سبحانه وتعالى إنه ولي ذلك والقادر عليه وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.